yes, watu wangu wa Most TV, watu wangu wa Rugby TV, watu wangu wa Weru TIV. Tuko hapa sehemu za Kitui katika kanisa moja inakwenda kwa jina PRC, na tulikuwa na Rose Muhando pia, umeona kipindi yake imepanda pale kwenye YouTube. Tulikuwa napiga story na yeye pia pale jana, na leo sasa hivi nimekaa hapa na Baba Zenga huku Nairobi. Unajua huku Nairobi unasema Baba Zenga, yani Baba watu wazito wanaita Baba Zenga. Wewe sasa unataka kusema kama wewe ni bosi. Yani ukitaka ile yani acha mdosi ile kuja ile kujiamini ile ya unasema mimi ni Bazenga. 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 Na hapa niko na madansa wa Rose Muhando. Tutakuwa tunapiga story na wao, watuambie walianza ugonjwa wa kudance lini, wamefanya kwa miaka ngapi, na pia watakuwa wanatuelezea wamefanya na Rose Muhando kwa miaka ngapi. Now, ndugu yangu, kwa majina tu unaweza kutumia kamera tu, waambie tu wa Kenya unaitwa nani, alafu pia ulianza safari ya dancing kutoka lini. Kwa majina naitwa Patrick Samson. Naam. Patrick Samson, ulianza hii usanii ya kudance lini ama ya kucheza? Siku nyingi sana, ila hiyo miaka anaijua blaza wangu hapa, atawaambieni jinsi tu hivyo anza. Huu ndo anaitwa nani sasa? Mimi naitwa Enoki Mabondo. Enoki Mabondo? Yes. Enoki Mabondo, unajua huku Kenya huo ni Mjaluo. Bondo, si ndio? Bondo ni sehemu inaitwa hivyo by the way. Ah, Bondo. Ambao ni Wajaluo. Sawa. Wajua Wajaluo? Wajaluo na wafahamu, na nimeishi nao boda ya kwetu Silali huko. Sifa moja ya Wajaluo ni gani ambayo unaijua zaidi? Wanapika ugali sana ule wa brown. Na ulikuwa unapiga story, na sijui ulianza lini hii safari yako ya kudance? Mimi kudance nilianza toka niko shule mdogo, kwa sababu mama yangu alikuwa mwalimu wa kwaya huko Ushago kwetu ni. Ya, ndo alikuwa anapiga muziki na mimi nikitoka shule nafuata. Sasa nimeanza toka niko class 3, darasa la 3 yani kule kwetu. Nikaanza. Yeah. Na ni kitu gani ama ni nani ulikuwa unamwangalia unasema when I grow up nataka niwe kama huyu? Yeah. Yani kile nilichokuwa nakitamani ndo Mungu alinirejeshea kile, kwa sababu toka niko mdogo kijijini nilitamani nikiona ile mteuli ule macho. Natamani siku moja nikacheze kwa huyu mama. Lakini kwa sababu Mungu ni waote, siku moja ilitimia. Yeah. Na ulipatana aje na Rose Muhando? Na ukafikia kiwango mpaka unafanya kazi naye? Ni mwalimu wa kwaya pia, anafundisha nyimbo. Tulienda sehemu kufundisha nyimbo huko kwetu, Rose akaalikwa kuja kuimba kwenye tamasha la uzinduzi wa ile kwaya tuliyokuwa tunafundisha huko kwetu. Kufika hapo akakuta vijana wale nimetrain. Akapenda vile tulikuwa tuna dansi. Akasema naomba, ndo kuanzia hapo safari yetu ikaanza. Ilikuwa mwaka 2010 mwezi wa 7. Wakati ulikuwa na mwenzako ama ulikuwa hiyo wakati ulikuwa peke yako? Hiyo tulikuwa na kijana mwingine, saizi yuko kwenye shughuli zake za kufundisha nyimbo pia. Lakini kutoka kwamba kwa sababu alihitaji vijana wengi ndio tukapata hawa pia. Yeah. Na kwa kisheni mnakuanga watu wawili ama kuna wengine ambao mmekuja nao leo? Hapana, huwa tunakuwa timu kama ya watu 8 hivi. Lakini kwa sababu ya kusafiri na gharama tunapunguza wengine kwa sababu ya transfer. Yeah. Okay, imekuwaje kufanya kazi na Rose Muhando? Imekuwa ni nzuri kwa sababu tunabarikiwa na tunajisikia furaha kwa sababu tuko na mtu mkubwa na yuko na kibali na Mungu anamtumia sana. Yeah. Na katika hiyo semieni ya kudanza ama hiyo talent yenu ya ambayo ni ya kucheza, ni challenges gama ama ni zinitwaje challenges bwana? Changamoto. Ni changamoto gani ambazo umezipitia wewe mwenyewe kama binafsi? Changamoto tunapitia, mimi ndio pia nafunza madansa wa Rose toka mwaka 2010. Kwa hiyo kama miaka 12 sasa tuko naye. Apart from hii dancing ama hii ambayo mnaifanya hii kucheza, una kazi nyingine ambayo unaifanya ama wewe unategemea tu kudance peke yake? Mimi nategemea tu kufundisha nyimbo na kudance, ndo kazi ninayofanya basi. Wakati ambapo una shows ni kitu gani wewe unakifanya? Narudi nyumbani nafanya biashara yangu. Yeah. Na hivi kweli unajua kuna mtu ako pale anatazama anasema yeye mwenyewe anadharau dancers, anasema like kudance kucheza inaweza lipa kweli? Wewe ukiwahakikisha pale hivyo unaambiaje? Inalipa ukiwa na nia na ukawa mvumilivu. Kama sisi tumeoa na tuko na nimejenga pia kupitia hii huduma na madhabahu ya huyu mama. Lakini bado familia inakula na inapata huduma zote za msingi. Yeah. Mtoka akikuuliza dadi unaenda wapi, unamwambia unaenda wapi? Namwambia mimi ni mwajiriwa, nimeajiriwa na Yesu, naenda kufanya kazi ya Mungu. Yeah. Mtoka anajua una dance?
anaelewa vizuri na anaangalia sana kazi zangu zenye nafanya. Okay, nikiweza kukuuliza swali ambalo ni tofauti sana. Wewe unafanya dance kama talanta ama unaifanya tu manake unatukuza Mungu ama uko biashara? Ah, hii nafanya kama kipaji ambacho nimetunikiwa kama kipaji kingine ambacho mtu anapata kutoka kwa Mungu. Kwenye hii safari yote ni kitu gani ambacho unakikumbuka vizuri ama kitu ambacho ulikifanywa, either ukaenda show ukafanywa kitu fulani ukataka kulipwa? Yaani ni kitu gani ambacho unakikumbuka wakati ulianza hii show, ulianza kazi yako ya kucheza? Kitu chenye naweza kumbuka kwa haraka ni vile mnafika location, sehemu husika ya mkutano. Unatarajia hapa nita perform hivi, unakutana na vitu ambavyo sio vile umefikiria, kama mziki. Vile umefikiria tutafanya hivi, lakini mziki, hiyo kitu ndo huwa inanifanya ni kuwe siko comfortable sana kwenye hii kitu ambayo niko nayo, kwa sababu natamani nikifika sehemu ni hudumu kama vile nimekusudia. Huwa najisikia vizuri pia nikikuta sehemu kuna mziki na inanipea mood pia. Yeah. Nikikuuliza hii swali, I'm sure umepatana na wasanii wengi, I'm sure umefanya kazi na watu wengi, na Rose Muhando pia. Yeah. Ukilinganisha ama nikupatia kiwango ama nikupatia ile percentage ya 10 over 10, we Rose Muhando unaweza mpea kiwango gani ama percentage gani? Mimi nampea kwa kwetu hata East Africa. Amebarikiwa sana kwa ile kipaji ambayo Mungu amempea na anaitumia vile ipasavyo. Nimewahi kufanya na wasanii wengine pia wa huko kwetu. Nimefanya na Masanja Mkandamizaji, nimefanya na Tumsifu Rufutu na watu wengine. Lakini yeye yuko na neema ambayo amepewa na Mungu na anaikamilisha kama vile ameagizwa kuifanya. Ni kitu gani ambayo nyinyi wenyewe kama mmefanya, nyinyi wenyewe ni watu wa karibu sana na Rose Muhando, ni kitu gani ambayo watu ama watu audience huko nje hawajui kuhusu Rose? Anapenda sana watu na anapenda kukaa na watu na anajari watu. Nafikiri hata ndugu zake anaweza asiwajari kama sisi anavyotujari. Yeah. Zile styles ambazo mnazicheza ama zile mfano za zile styles ambazo mnazidance. Yeye yeah. Mwenyewe huwa anawaambia danzini fanyeni hivi ama nyinyi ndio mnakama na hiyo idea? Hapana, yeye anakuwa na idea yake lakini inafika wakati anawaambia na nyie kama mnaweza fanya. Mara nyingi anafanya yeye. Lakini ikifika sehemu yuko biza, anasema kafanyeni hivi, anakuja kukagua. Anaona hapa hapajatoshea, nitaweka hivi, kwa sababu yeye pia ndo mwalimu wetu mkuu na yeye ndo anaongoza. Akisema hapa toa, hapa weka. Lakini akisema hii nafanya mwenyewe, anafanya mwenyewe. Na hizo style zote ambazo mnazidance, pia yeye nimeona, nimeangalia performance zenu mingi, yeye pia anazijua hizo styles. Huwa mna create wakati ama mnaweka wakati pia yeye mnafanya practice na yeye mnamfunza yeye? Mara nyingi sio hivyo. Mara nyingi yeye akiwaona hata anawakagua, anashika moja kwa moja. Lakini zile anafanya na vikundi zao ambazo ni za kudance, wako na hizo crew zao za kudance, ama yeye mtu fulani yeye ni dancer na anauliza kweli, anaweza uliza like ni kiwango kipi cha pesa ambazo amwezi kichukua kwenye show? Ni makubaliano, hii ni huduma pia. Hatujaweka biashara, tumeweka kama huduma ya utumishi. Tunaangalia mazingira na watu na uhitaji wa watu. Kwamba wanahitaji nini kwa nyakati zipi. Tunafanya. Wakati mwingine tunaenda tunajitolea, tunafanya bure. Yeah. Ni pesa ngapi ambazo ama ni kiasi kipi cha pesa ambazo ulikilipwa alafu ukapata ni za yani kiasi kikubwa zaidi ambacho hujaikipata kwenye maisha? Ile nilipata ni kwenye Pindo la Yesu, ndo albamu yangu ya kwanza kutengeneza na Mama Rose. Nilipewa pesa nyingi sana. Kwa kama pesa ngapi? Milioni 5 ya kwetu Tanzania. Milioni 5 ya Tanzania. Huku Kenya ni kama pesa ngapi? 200,000 na 50,000 hivi. Yeah. Hiyo ilikuwa ni mtu personal ama mlipoesa timu? Mwenyewe kabisa, peke yangu nilipewa. Na wale wengine pia hivyo hivyo? Na wao walipewa ya kwao kwa sababu wengine walishiriki kudansi, sio kutengeneza style. Yeah. Ni kitu gani ambao utakiambia wana vikunda ama wana dancers wenye wako pale nje ambao wanatarajia ama pia wao wanataka kuwa dancers kama yeye? Mimi napenda kuwashauri na kuambia waendelee kujituma. Lakini wakuwe na nidhamu kwenye kazi ile ambayo wanahitaji na wanatamani iwe. Lakini pia wanyenyekee na waendelee kutoa sadaka ili itetee kazi yao. Yeah. Hivyo ndo tosha?
Ya, nashukuru sana, nimetosha. Asante pia mimi nimeshukuru. Yeah. Ukienda Tanzania salimia watu huko, waambie tuko. Tunawapenda wa Kenya. Pia nyinyi tunawapenda sana. Baraka kwa mama yetu. Tunawapenda sana. Ni kitu gani ambacho upendi kwa wa Kenya? Wa Kenya. Mm-hmm. Huku sipendi dania, sijui mnaita dania. Hiyo ndio inanisumbua au inanikondesha. Ikiwekwa kwenye chakula yoyote siwezi kula. Chakula gani unapenda sana hapa nchini Kenya? Napenda makande. Nyie mnaita kizeri. Mozogoi ya. Hiyo yote napiga. Yeah. Na wewe pia unapenda gani? Chapati. Chapati. Chapati, chapati Tanzania zipo? Ndio zipo, ila huku ni mafundi. Yeah. Okay, nimeshukuru sana. Nimekuwa napiga story na dancers wa Kasolo na pia Warosi Muhando bana. Alafu tutafanya ile kitu. Enda pale chini, subscribe to Rickby TV, subscribe to Waweru TV, subscribe to Mozante TV. And all that is it.